Hey, nilichapo hiyo demba ngumi. Hapo stage ya Nakuru. Niangalia huko hakuna mtu. Huko hakuna mtu. Huko hakuna mtu. Nikakunja mkono hivi. Nikasema pombe nimemnunulia. Tumekula hapa kuku. Hapa nini hapo Mandera hapo? Hapa hivi. Kuku tulikula hapa 5. 750. Tulikula hapa hivi. Pombe nimekunywa hapa imefika 1000 ngapi? Nikasema hii pombe huyu mwanamke ananichezea kwa nini? Eh, ishaka. Eh. Si wapatie. Wape soda. Wape. Kwa spare soda. Nilipiga huyo mwanamke hapa stage ya Nakuru hapa hivi. Hakuna mtu alikuwa ananiona. Ni mimi nilikuwa na yeye. Soja mwenye alikuwa karibu alikuwa ni soja yule mwenye yako Kenya Power pale juu. Aki nilichapo huyo mwanamke. Mpaka saa hii nikaita huyo jamaa akaenda akakaa na yeye pale akalala. Kuanzia siku yule mwanamke alifunga simu. Aki alifunga simu. Sasa mpaka saa hivi nikipiga mteja. Alitoka hapa akaenda Kisumu. Jia Mangumi. Nilichapa ya mpaka mkono yangu. Lakini siungekubali. Si bado meza ilikuwa imechafuliwa. Mimi sikutaka pombe. Si alisiko na pesa ya kununua pombe. Yeah. Angeniambia ukweli. Yeah. Unajua? Yeah. Demi yako akwambie kuna mtu anataka tuchezee, atunulie pombe tukunywe. Twende. Unaona hiyo ni kitu. Lakini achafue meza kama ambavyo nakwambia. Ati umetoka nje ukakuja ukapata meza hii imechafuliwa. Nilitoka nje, kurudi, nilienda hapa choo. Kurudi, kuna kamzemaka na nyuanga hapa kamufubi hivi atena kunywa hivi. Hapa hivi, nilikuwa naongea na wako hapa hivi. Na kucheza pool. Kurudi, meza imejaa hapa hivi. Meza imejaa. Muuliza, akaniambia aje, wewe ni mwanaume bwana, behave. Nimwambia okay, nitabehave. Kubehave kwangu nilimchapa Mangumi. Mangumi nilimchapa. Hapa tu nyuma ya sopa lodge. Inaitwa top lodge hapa hivi stage na. Haki nichapa mwanamke mbaka shoke ilipeleka hospitali kwa sababu ya mkono kuvunjika. Hii mkono ijaipona. Na sasa ona na yeye alienda ushako. Alikuwa na pesa yangu ile. Hauko unaogopa kurogwa? Eh. Kurogwa unaogopa wewe? Usiogopa kurogwa. Mwanamke akikuroga usiwai ogopa kurogwa. Anakuroga. Mimi tu. Wewe unaenda vizuri kabisa pale unaambia pasa kama mwanamke kae inatombaka kama niroga. Kama niroga. Unaona? Pasta anakuambia kama ni pasta nganga huyu wenu huyu anakunywa pombe huyu mwenye alikuwa Newcastle huyu mwenye anaitwa nganga anakunywa. Nganga mgani? Huyu James Nganga. James Nganga. Anakunywa Grom. James Nganga anakunywa Grom. Tumekutana yeye pale inaitwa Sweet Lake. Nikamwambia pasta mambo, akaniambia siku nyingine usiwahi jaribu kuniita pasta. Umesikia? Yeah. Nikamwambia pole. Akaniambia ukiniita pasta siku nyingine nitakufuata mpaka mahali penye unakaa nikugonge na gari. Hivyo ndio aliniambia. Eh, na sio nini, na sio jo. Yeah, aliniambia hivyo. Huyu pasta nganga huyu. Siku nyingine nilikuwa na wakulima nimeenda kwa train pale inaitwa unaitwa Connection Hotel inakwanga Mlolongo. Yeah. Mtoto yake huyo mtoto mwenye amezana aka bibi Kenya ameoa juzi aka kabibi aka bibi yake kakaangusha glass. Bibi mtoto aliangusha glass akaambia mtoto hauna akili kama mama yako. Nikamwambia pasta ongelesha bibi mzuri na mtoto mzuri kuangusha glass ni accident. Akaniambia accident ni mama yako. Huyu pasta anaitwa huyu mwenye anaitwa James Nganga huyu. Huyo. Kuanzia hapo siko nakunywa pombe ndio nikaanza kunywa pombe nikasema kama watumishi wa Mungu anakunywa pombe, waache mimi nikunywe pombe tukiongea. Tukue watu wa Mungu pamoja. Unaona? Hapo ndio ulianzia. Hapo ndio nilianzia pombe. Ngoko ni Connection Hotel ilikuwa nimepeleka pale wakulima kwa train. Wakulima wangu. Hapo ndio ukaanza pombe. Nikaanza pombe hiyo siku. Alikuwa anakunywa Viceroy. Nimemkuta mara ya pili hapa Sweet Lake akikunywa. Nilikuwa nimeenda kuogelea hapa Sweet Lake hapa chini. Alikuwa anakunywa Viceroy bado.
nilinunua Viceroy Mzinga, nikaenda pale inaitwa aje Bubbles. Kwa nilikunywa pale Bubbles, soja akaniambia hapa turuhusu mtu anakunywa po pombe kutoka nje. Nikamwambia kama mtaki pombe kutoka nje, nikapea soja nikamwambia mkunyweni hiyo pombe. Nikakunywa pombe kidogo, nikatoka hapo hivyo, nikaenda pale kwa kilabu kinaitwa Cephas hapa juu. Nikakunywa mpaka hiyo siku yenye sasa hii Jigonisi pale imeanza kunywa kitambo sana. Kamani wakati wa Timo alianza hapo. Anaitwa Tom. Pale pale roundabout wakati inafunguliwa. Wakati wa corona walikuwa nafunga nyuma hivi, kuna wekwa security gate inafungwa, iko imefunguliwa pale ndani. Watu wana ukiwa na gari unaruhusiwa kuingia pale ndani ukunywe po. Nilikuwa nakujanga hapa nachukua taxi naenda pale naingia na gari. Alafu yule mwenye gari anatoka na ruhusiwa kunywa po. Wewe niko na gari. Watu wa corona. Kama una kuruhusi. Sikuwa naruhusiwa. Wewe unataka kupiga burudani. Mimi nataka kunywa pombe. Ulikuwa ananiambia story ya mchele.